Shangilia, mchapie Yesu makofi makubwa, makofi makubwa. Kila mtu iko na lazima ya prosperity, kila mtu iko na lazima benediction. Lakini tunataka Mungu asikie mahitaji yetu, atuinue, atubariki, tuendelee, tusonge mbele. Kuko baraka ndani ya kanisa, pana majibu ya mahitaji. Evangeliste Paul, tuandalie Luka sura 17 mstari wa 14 hadi 15, na msomaji mwingine Mzee Kabanja utuandalie nyimbo za Zaburi ya 15 na versi yake ya 14 na 15. Kwa kukomboa muda, msomaji wetu tusome Injili ya Luka. Biblia inasema hivi: walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, wakapita kati ya Samaria na Galilaya. Alipoingia kijiji kimoja, watu 10 wenye ukoma walikutana naye, wakasimama mbali, nao wakapaza sauti wakisema, Yesu, Bwana wetu, utuhurumie. Alipowaona akawaambia, kwendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Na ilikuwa wakati walipokwenda, wakajikuta wamesafishwa, wamepona na ukoma wao. Mtu mmoja kati yao wale 10, wakati alipoona ya kama amekwisha kupona, akarudi ashukuru Mungu na akitukuza kwa sauti kubwa. Akaanguka kifudifudi mbele ya miguu yake, akamshukuru. Naye ule alikuwa mgeni Msamaria. Yesu akajibu akamwambia, ndugu, hapakukuwa watu 10 walioponyeshwa na ukoma? Lakini wale wengine 9 biko wapi? Hakuna hata mwingine mwenye alionekana arudi kumpa Mungu utukufu na kushukuru, ila mgeni tu huyu. Yesu akamwambia, simama, kwenda zako, imani yako leo imekuokoa. Ni neno la Bwana. Zaburi ya 15 mstari wa 14, Biblia inasema hivi: tolea Mungu dhabihu za kushukuru. Tolea Mungu sadaka ya kushukuru, natimiza aliye juu nadhiri zako. Na usikose kutimizia aliye juu nadhiri ulizoziweka. Ukaniite siku ya mateso, ili siku ya mateso tena ukaniite. Nitakuokoa nawe utanitukuza. Amena. Simama pale kwanza. Pale kuko vitu sijue nieleze, mambo yanaingiana. Inasema hivi: tolea aliye juu sadaka za kushukuru, na utimize nadhiri ulizoziweka, ili siku ya mateso tena ukaniite.
Amen. Amen. Mateso inaweza isha leo na unashinda leo, lakini iko tena kesho. Sasa mimi nakwambia utakuwa na lazima tena ya msaada kesho. Sasa watu tano waambie utakuwa tena na lazima ya msaada kesho. Watu tano waambie safari bado utakuwa na lazima ya kusaidiwa tena kesho. Mungu awabariki. Tuketi. Kwa dakika 15 nataka kuongea neno ambalo linasema kujua kusema merci, au mkiswahili kujua kusema asante. Niko nafikiri neno hili nikasikia limenibariki, na nikajua neno hili linakwenda kujengea mtu mmoja. Kuna mambo tatu inaangaisha akili yangu. Ni mambo ambao watu wanakuwa kama vile wanadharau, lakini yanakuwa magumu na yana nguvu zake. Mwimbaji mmoja anaimba anasema hivi: kujua kusema bonjour, jambo, ni kaneno kafupi, lakini haiko ya kila mtu. Bonjour, huko unatembea njia unakutana mtu bonjour, haumjue bonjour, anapita bonjour. Nilielewa kwa nini bachuruzi mingi banapotelea ngambo za Burega. Bale bandugu banaweza kuwa na mzaifu wengine, lakini wamefunzwa adabu. Burega unaweza kuwa uko napita njia, hautaingia mlupango, banakwambia jambo na karibu. Uko tu msafari unapita, wamefunzwa hivi. Ile hapa kwetu Bukavu haiko. Bukavu bamiki balirate makazi ni sababu ya kustokujua kukua kortua. Ndio nini? Kukua kortua. Kortuazi. Watu wanashindwa kushirikiana. Bukavu tunyo mtu anaweza kuwa na kiuni na hana kitu, anaweza kujiwazia na hayafika fasi, na kila mtu anajiwazia kama yake ngao. Sekre ya maisha watoto wa Mungu, kukua mwepesi haimake mtu heshima. Kukua simple mu maisha haiwezi kukupunguzia heshima, au contraire inakuletea heshima. Kukua juu sana kuliko watu wengine wote haitaleta wa kuheshimie, lakini utofauti itakudharaulisha. Haiko wanivoya. Wanivo yako ni nani? Au nivo gani? Ya mamaso au nivo? Iwapo jina la Bwana. Kila kiumbe chote kimeumbwa na Mungu. Binadamu wote ule, awe waraga, usimdharau. Sana unaweza kuambia tena mtu hayo wake maisha. Niweke kikapo hapo, mtu yote yule mwenye anasikia. Na ni dakika 15 tu. Bonjour. Huyo mtu mwenye meme kusalimia bibi yake angali anatoka mkazi problem.
Kuko mama mwenye kusalimia meme bwanake anasikia hai. Huko nje bwana anasikia haya kumwambia, bibi anasikia haya kumwambia bwanake jambo. Sasa mimi namwambia si tulilala naye. Si tulilamuka naye. Bandugu, mutoshe mawazo ya kuwaza ke mapenzi mko vya uzee au vya usheni. Hapana. Mapenzi kila siku inakuwa mpya. Hata kama bwanako akukwambia naye kuna lazima ya mapenzi. Mnaweza sikiana haya juu unafikiri mshakomana, lakini vile yenyuna iko na lazima. Shangana hata pastor mzima anapita karibu ya mshirika bila kumwambia jambo, au mshirika mwenyewe anapita pastor wake hashamuona kule anapita. Katusaidie Bwana. Protokoli niseme kuko vitu vitatu. Mimi nasema bonjour ni kitu kikubwa maisha. Inaweza kukufungulia milango na inakupa relation. Unaweza salimia mtu na mtu unamwacha mdeni, anasema mtu ni mtu wa namna gani na anasikia nakupenda. Kitu cha pili, Kenya kiko rahisi kusema pardon. Pardon haikuwa ya kila mtu. Pardon na hiyo imemaliza nigenda damba munyumba. Pardon. Pardon ni rumiendo, nisame. Haiko ya kila mtu. Ukikutana mtu mwenye iko mwepesi kusema pardon maisha, ujue mtu ni wa nguvu. Mtu yeyote manitikaka ajiimilia, ajishushe, ule ana hekima. Kwa sababu juu kule ya mtu nafaa kujua kujishusha. Mtu wa kiburi hapataki kitu. Meme wote wenye wanafanya interview ya kupata kazi kuonishe, banezona tu kisi ulijisimama, kisi ulisimama mbele ya autorite, mwenye atakuauditione. Unasimama, mwenye si amupa kazi, meiko aroga. Mumaisha, pastor, jua kuongea, jua kucheka, na ujua kufurahi. Mumaisha jifunze kuwa mtu wa suriri. Amen. Amen. Sio kama nasikana hivi. Mumaisha jifunze kuwa mtu wa kafuraha kadogo. Hapana kufurahi tena saa mjinga, saa kumbavu, lakini jaribu kuwa na suriri. Unajua mtu anaweza kukukuia. Kuna wakati kama mimi nasikia mimi nachoka, mimi nashanja kafasi. Mimi naikana, mimi nasikia mimi nachoka, mimi na watu watanifuata, mimi nashanje fasi. Mimi najifanya hivi. Sasa mtu yuko na yaani kufunga sura ni kujifungia mlango ya watu wasifuate. Lakini kufungua sura ni kufungulia watu wakuje kwako. Hamnisikie mzuri. Na watumishi wakamate hii. Hakuna dawa ya juu watu wakupenda kuna. Lakini dawa moja ni kujua kuishi na watu. Ndio mnaweza nikicheka nikifurahi ndio inanishusha niziwe mchungaji. Okotre inanifanya kwa mchungaji, ama sababu mchungaji ni nini? Mchungaji ni watu. Unaweza kuwa mchungaji wa jina na hauna ndio unachunga. Salima mza kwambia nifungulie roho. Mwambia hapana bwana, funga roho. Na ujifunze kusema pardon. Kitu cha pili, cha tatu ndio mafundisho yangu ya siku leo. Mtu mwali jifunza. Alikuwa mtoto mwenye alizaliwa pale Kabare. Sasa akatembelea kuparuas. Padri akamwonea huruma. Akampenda, akamwambia, mtoto unatoka wapi? Akamwambia kwa.
natoka Bushwira padri. Padri akamwambia sasa una njaa? Akamwambia ndio. Akamwambia panda ukate chungwa moja. Mtoto akapanda akakata chungwa moja. Mtoto saa alirudia, anafika mbele ya padri, kwa mtoto alifundwa, akasema padri asante. Padri akauliza anasema nini? Anasema asante. Oh, kwa chungwa moja unasema asante? Panda tena ukate mbili. Sana shuka, anamwambia padri asante baba, asante papa, anapiga magoti. Ikagusa, akamwambia tena, anasema panda ukate tano. Yabarikiwe jina la Bwana. Kujua kusema merci haiko ya kila mtu. Na wenzetu bapapa bebiko roho yako temwe na atukia kupatiana hai. Lakini unajua mara ngapi unasema kama merci mwako? Unajua mara ngapi ulishamwambia wanako merci? Wengine tuneze sabi. Unaangalia mara ngapi ndio anakufanyia kitu, hata katendo kadogo unamwambia merci. Wakati nilikuwa nasoma masomo ya Biblia, mwalimu akatufundisha kitu kimoja, watu wazima mnisikilize. Akatufundisha hivi. Akasema hata pilote mwenye na kubeba mwavyo, senyoko muhewa mwavyo akikuachilia, Bwana asifiwe. Baba tufundisha kuru ya foyer chrétien. Anasema hata pilote, hata kama ulimulipa, anakutembeza muhewa, kuko kwenye anaweza gusa ni wote mneshaba. Ile saa inyana kufikisha chini, unatoa unasema mbele utoke mwavyo, mwambie pilote merci. Ungitaka ningikufia mwewe. Una kiburi haijengaki. Banuvorishe surtout kwetu shiba moshi nyoka na kibura seme zani kakarizana mwaga. Unaweza kuwa na franga na kama wanakatalia kusafiri na utaenda. Basha kukudebarke mwavyo sikie. Nokosha kwa na hamu ya kwenda. Sana mmoja kamejua kusema merci mwashi. Geukia nyuma yako mwambie jua kusema merci mwashi. Bufundi ya resite ya maisha tuko nayo, lakini ya akili ya kuitumia ndio shida. Mtu hawezi kubiemea na hata likulako. Haona biemea bana kupigia rugisi. Mwenyani kuikalia kumafiga makala wakishe moshi akalangi alungule akivisha unashinda kwa kabisa. Lakini na wao wezi piga vinyaba kweme. Mwenyani kupavyo haujua nilipata munamna gani. Hapa unaweza kupata rasio ni nani? Bwana asifiwe. Niliwaambia tena na nilisema na siwezi acha kusema, kenye kinalumishaka mwanaume roho ni kumwiria rasio.
Unaya kuko gisi tunapata rasio shibe nye hatuna makazi tuko mkisheshi. Tukikwambia nisi tulipata rasio sazi moya uneza lia noko nekamata. Kuna wakati mimi napata rasio nilieneza hayo. Nikutana na mshirika wangu mwaka nipa 1000 francs. Nikaenda mwingine akanipa 500 francs. Nikakutana na mwingine akanipa 2000 francs. Nikakutana na mwingine akanipa 700. Njoo alikuwa nayo. Ikienea jioni mimi naangalia inakuwa ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Mama iko nyumbani kona ningoya. Mama anaona mimi nikuanisha zitia zote pamoja na mimi nazisalia ninamupa 1000 francs. Yana furahi. Lakini mimi naanzi ni contribution ya watu. Kisha shangala ukose hata kuniambia merci. Inanivunja moyo mara ngapi? Ukiniambia merci na mimi nasema Mungu merci. Kesho mimi naweza kutanana na wa5 na mimi nakutanana na wa10. Sasa mimi nakwambia jifunze kujua kusema merci maisha. Hakuna kitu kinapatikana kwa urahisi. Hakuna. Hakuna kazi yenye tunaweza sema ndio kazi yenye mtu anaenda kama anazilogota hapa. Bwana asifiwe. Merci imenifundisha mambo 5. Jambo la kwanza, kujua kusema merci ni kuchokoza roho ya aliyekupa akupatie tena kesho. Andika hiyo. Andika ile. Kujua kusema asante ni kuchokoza roho ya aliyekutendea mema ili tuli kwamba kesho tena akukumbuke. Merci inaweza kukufanyizia kila kwenye utapita kesho. Na ndio maana niliwaambia merci haiko ya kila mtu. Kuko mtu mwenye kujua hata kama amepata mtumishi mzuri mwenye kujitoa kwa ajili yake, kumtafuta na mwambie baba merci au pastor merci au mwinjilisti wetu merci, ni shida. Unajua kenye haufanyizi yake watu usimbo yake wewe na kufanyizi yake. Mumaisha tunavuna vyenye tulipanda. Tena dimashe niliongea pastor, unaweza shindwa kusaidia mchungaji wako Biblia. Usiwazeke na wewe sina kasema. Sasa mnapona msiende ovyo ovyo. Mwende mjionyeshe kwa makuhani. Yesu alitaka kuwafundisha. Si bila waponyeshe. Wa kwanza mwenye anapaswa kufaidika uponyaji wenu ni kuhani. Yesu alimwambia mmepona kila mtu aende kwake. Hamkusoma Biblia. Yesu alimwambia nini? Mwende mjionyeshe kwa makuhani. Makuhani wanawakia wapi? Mtu anisikie mzuri ni kufundishe. Unajua tunaweza shangilia juu ya hii mwaka, lakini kama hauna mafundisho na hii mwaka itafanana mwaka hii. Amen. Ukitendewa muujiza, nafasi ya kwanza ya kusema merci ni ndani ya kanisa. Yesu anaambia mwende mjionyeshe kwa makuhani. Hakuambia wende ujionyeshe kwa kama alikuwa mwanaume akumwambia wende kwa bibi yako hapana. Hakumwambia kama ni mwanaume mke alimwambia sema wende kwa bwana wako hapana. Alimwambia mwende mjionyeshe kwa makuhani. Estabili anabatuma ndani ya kanisa. Mule ndio mwende mseme merci.
njia banaelekea kukanisa kujionyesha kwa makwani, wakajikuta ukoma umepona. Merci inaweza kufanya historia yako inaandikwa, na merci kusema merci inaweza kukumalizishia kariere. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutasema merci kwa nini? Ya kwanza, sema merci kwa Mungu sababu ulizaliwa. Ya pili, sema merci kwa Mungu sababu ya pumziko na pumua. Ya tatu, sema merci sababu ungali jeune lakini unajua njia ya kanisa. Benzako wanaishio kuingia na masapilo. Ya nne, sema merci sababu kwa neema Mungu amekupa mume. Mzalao tu ni juu iko. Uliza bajane. Unaweza waza wanako akusaidie mkitu ni juu iko. Uliza. Sema merci juu iko. Kaa kupatia kerasio na kuzie nguo, lakini anakufunikilia aibu ya ujani. Ukipita wanasema bibi ya fulani ule. Ese pana mtu ananielewa? Uliza mzarau wa mafunza ya mafupi, wa mrefu, wa mwembamba, sawa? Anakufunikilia aibu. Wende kwenu Onyx na mwenye na baba mamino za kuoza atakia kuchezea. Papa jua kusema merci kwa mke wako. Sema utamwambia merci juu ya nini? Unaweza waza mbibi yako akusaidia kitu. Akuachie wale watoto hii semeni. Akuachie hata nyumba. Fanya hivi. Usiseme tu merci basi chuko na mikono mbili. Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya nisema merci na mikono mbili. Kuko na mikono. Na anatukosa Mungu. Biko. Yes. Biko baba. Biko watu wengine walizaliwa mkono inachomoka. Oh mwanangu hayaokoka. Uliza wenzako. Banapigiwa dipenye utrata. Wewe wako hayaokoka ni kweli, lakini Mungu anakudanganya ushi na anakuacha wende kanisa. Hakuna mpagani wa mwanaume manetika bibi yake ende kanisa. Si atakwambia kwa bibi ya pastor. Au ndio mawazo ya mpagani. Sema mzakwambia kusema merci. Tunalikuwa jina la Bwana. Yetu pastor wangu yenyewe tunaweza semea kwa merci ni jamii. Uko na mtaiga lakini unakulaka unavala. Uko na kapitale ya gari lakini nani anajua? Nani anajua? Na watoto yako wanasoma. Baada wengine wakijiandaa na wako wanajiandaa wote na masakoshi wanaenda wanasoma na Mungu ametusaidia sasa. President anaweka gratuite, hata mwenyewe hangeliweza kusomesha. Hakuna tena matajua keni mshindu wa watoto yetu. Mwaka kesho tunawataka masomo ya leta wanasoma, na Mungu akitusaidia tunafungua masomo hapa yetu itakuwa ya leta ya gratuite. Haleluya. Hamwamini? Hamwamini? Kama mungali mtalipa miaka hii 2. Mungu atatusaidia, tutafungula masomo hapa na itakuwa ya leta. Amen. Na mache ni profesor kwa mensi kanisa letu limepata arete. Kwa wengine arete njoni. Manake na shi tunaweza fungula masomo hapa na tunamwambia leta juu anatujua, anaanza lipa walimu na shi tunasomesha na tutahesabu, mtaiona. Tunaweza kusema tumesi kwa hilo. Ndio tunaweza semea kwa merci yani. Amen. Ukumbuke ulikuwa kipindi chini ya gari ya watu wengine. Chini ya gari ya watu wengine.
Haulale mjumbo shofere mgari kiharibika wanakuacha unalala mgari au chini ya mapine. Una gari yako, unaendesha yako gari, unatembeza yako gari, wanakia kukulomba pike ukachimba sema basi. Baba ukashindwa kusema merci manake uko enga. Unajua mitego ngapi Mungu amekurudia. Unajua ngapi umeruka. Na yenyewe watu walikuwa wanawaza badala ya jaribu kubwa. Watu walifikiria kwamba ndio mwisho. Huduma haitakuwa tena. Kana koma, katao. Nilipata shida na mtu mmoja. Na mbake viazi nisalima maisha. Jutu nilikatala utaingia mprizo. Sina kosa naye, lakini nitasema hautaingia mprizo. Maana nachafula. Nini shida yangu naye? Nilikatala huyo ataingia mprizo. Salama za kamejua kusema merci. Kuwa rekonesa kwa Mungu. Mungu awabariki sana. Bandu wacha tuachie watu waongee. Hata saa moja tupatie watu baseme tu merci. Bwana asifiwe. Unajua hii kipindi natembea namna gani? Hii kipindi ni kipindi ya mtu kuongea. Kuna aina mbili ya vipindi ya kawaida. Ndio maana haikwake mazile zenye mtu. Mamake na mtoto asema merci. Sababu na kufuru. Mamake kwa shangini afanya hivi. Mungu akubariki. Amen. Ya mingi tuliza. Mimi siwezi kosa kusema merci sababu mara mingi kila wagonjwa wanaletwa hapa wanapona. Nakosa kwa rekonesa kwa Mungu. Si yako makanisa ambayo hawezi hata kuanza kubeba kwa mgonjwa. Ubebe akufe. Hapa benzetu hapo. Siku mama katuma ni ukao na balua. Baka hapa. Natosha. Akagonjwa hapa kwa roho. Bakasema mama, wote wanaenda na leka. Sasa na shule wetu twende tumlombe tumtio. Shona vya mingi. Bakamtosha kwa roho. Biko banaiga. Benzetu hapo. Bakamweka mlali bakakamata zamu. 2 jours biko banaomba. Ya 3e jour akakufa. Ilikuwa skandal. Balitafuta bamalizia pale. Bwana Yesu asifiwe. Kisha Roho Mtakatifu tena akashuka akasema, "Pastor wako anagonjwa, jifunzie kwa wako sasa." Wake akagonjwa. Nivuaze. Na shimu Mungu alituambia na weka neema ya uponyaji sawa kwa bedside. Abakie pale batumishi wakamate zamu. Asubuhi na magharibi. Hapa. Testament mtoto akakata. Tangu ile siku ya kupangisha wagonjwa hapa vikafanya. Sasa mama atakwambia wewe sema merci kwa Mungu. Kama Mungu anakupa neema, hawezi sema merci. Utajua kusema merci kwa class. Ibarikiwe jina la Bwana. Tena ibarikiwe jina la Bwana. Baba Shekinaje tunaweza semea hako merci mtoto wangu ni ya mingi. Wengine walikuwa wanasema mimi acha nikwambie kitu moja. Kwa mtu mmoja mwenyewe bashamu nani ule. Sema kukono na nani. Mwenye analaaniwa vile ndio anakuwa. Bakaniambilia no huyu na sababu baba yenu ni haraka kwa kulala. Akaniambia sema no na nani. Sio huyu. Usio mzuri simama kwa. Na wakuona wao. Wewe na nani huyu? Pusha makofi makubwa kwa Allah. Kuja kusema merci. Baba mgaruka. Merci. Uweza kubebana yote.
na magumu, lakini ile magumu Mungu anakuvusha. Ile matatizo Bwana anayapigana, ile vita Mungu anaimaliza. Jua kusema merci. Nani ataanza? Acha mimi nianze. Bwana asifiwe. Amen. Acha jamaa yangu yote, watoto wangu wote wakuja hapa tushukuru Mungu. Jamaa yangu yote, wale ambao wako zimu uweza mali kweli aiwe uhesabu. Hapa kwetu ni vya mimi, lakini acha niseme merci kwa sababu Mungu amenipa watoto wa ndugu na jamaa kubwa. Bwana asifiwe. Ambao tumepitia vipindi vizito, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu anatuweka. Amen. Kweli mimi naweza shindwa ya kusema, mimi naweza kushindwa, lakini niseme sababu merci, sababu Mungu ametupatia jina. Amen, amen. Na niseme merci sababu watu hawakutuacha wakati wa majaribu makubwa, na leo Mungu anatufanya jinsi tuko. Haleluya. Kwa maana tuta kwa niaba ya hii jamaa inatoa mbuzi. Kwa jina la Bwana inatoa mbuzi, lakini pia mke wangu naye alikuwa anaandaa envelope anayetea mle, lakini mbuzi itakuja na haikolewa. Sio kwa mwingine anataka aseme. Mungu awabariki sana. Kwa niaba ya familia yangu ninatoa mbuzi ya kushukuru tu, ya kusema merci kwa Mungu, na envelope na mali za kuitoa. Asante sana. Shangilia Mungu wetu. Haleluya. Uweza umeibaraka yote. Babu, hii siku ni siku tofauti katika maisha yetu. Ni siku yenye Mungu ametupatia tutangaze sifa zake. Amen. Ninashukuru kwanza Mungu kwa kunipa kibali kwa mji wa Jirundu ambako nimekuwa kama vile mchungaji. Nashukuru Mungu kwa wale watoto ambao Mungu amenipa pale, wanaonisikia, wanaokubali kutembea chini ya uongozi wangu, wanaokubali kila kitu kenye mimi nawaambia wanakifanya. Ninashukuru Mungu kwa lile jambo. Jambo la pili, ninashukuru Mungu ambaye alinipa mchungaji ambaye tunatembea naye ana kwa ana, ambaye ananifaa sana, ambaye tunashauriana naye. Ile ninasema Mungu merci sana. Tena nashukuru Mungu kunipa jamaa, na Mungu asifiwe sana. Mungu abarikiwe na Mungu abakie pale. Amen. Shangilia Mungu wetu. Asante kwa Mungu, na mimi nasema asante kwa mchungaji mwenye Mungu alitupatia mahali hapa, maana kumaliza hii mwaka haikukuwa mwendre na haikukuwa kwepesi, lakini matatizo yote tulipitia, magonjwa na vitu vingine kaza wa kaza, mchungaji alitushiriki kwa ile yote, na watumishi wa kanisa hata na intercession walitushiriki, maana wenye wivu hawakupenda tumalize hii mwaka. Magonjwa zilikuwa mingi na tatizo zilikuwa mingi, lakini Mungu akatusaidia na akatupigania. Tena namshukuru Mungu kuona hii jamaa yote yenye alinipatia, hakuna mtu yeyote anayekuwa separe na mwenzake, lakini Mungu anatutia siku wote pamoja, na tunaelewana na tunapiganisha kila shida
kwa kumuomba Mungu na kumutafuta Mungu. Nashukuru Mungu anatumalizia mwaka kwa amani na salama, pamoja na watoto wangu na mume wangu. Tena mimi nashukuru Mungu sana kwa maombi mchungaji anaendelea kuombea jamaa yangu, kwa sababu asingekuwa mchungaji kutuombea na kanisa letu lote kama hatukuwake tena. Mungu abariki baraza yetu, na abariki mchungaji wetu, na abariki mama mchungaji kwa sababu ananipatia moyo kila maana. Amen. Amen. Mwingine mwenye Mungu akubariki sana. Yes. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hatuyaongea, najua ipo siku tutapeleka mtoto mbele za Mungu ndo tutaongea, lakini kwa kifupi shi tunatoka mbali. Hawezi jua mimi na Mungu aliyeniumba akose na ule mwenye ananichukuliaka ndo anajua kwenye tunatoka. Tuna moyo wa shukurani mbele za Mungu, sababu katika jamaa vilio vingekuwa vingi. Ndio nilipoteza mtu wa maana, lakini haingekuwa ule tu. Kama tukingali tunasimama ni sababu ya Mungu. Hatujasema. Mungu wetu apewe sifa na Mungu awabariki. Shangilia Mungu wetu, shangilia. Amen. Mwingine mwenye anasikia kuna kitu. Jamaa la Barthelemy muhandikiwe kama limekuwa lishimami. Najua Nyabade anachunga mloko yake ambaye alikuwa opere juzi, ila ninakuwa hapa na asante sana. Asante sana, mbarikiwe. Amen. Asante sana. Nashukuru Mungu sababu mimi na jamaa yangu tunakuwa wazima. Nashukuru Mungu kwa ajili ya maombi makubwa ambayo mliendelea kufanya kwa ajili ya jamaa yangu wakati ilipokuwa siko. Huyu mtoto Chikuru, kama hakuwake, ila kwa ajili ya maombi yenu huyu mtoto iko hai. Kama nitaweza kupatia moyo kusudi kuombea na mahali hapa, ni sababu najua wengi na mimi walishughulikia. Ndio maana mimi nairudisha, sababu sijui nani na nani mwenye aliombea kwa mtoto. Ndio maana mimi najitoweka usiku kama vile mchana. Na kama tunafika siku ya leo, nasema jina la Bwana libarikiwe. Asante sana, shangilia kwa ajili ya jamaa. Mungu awabariki. Asante sana. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Amen. Na mimi namshukuru Mungu kwa maana juu na familia yangu tulianza mwaka kwa amani na tunaimaliza kwa amani. Tena pili, mimi namshukuru Mungu kuona alinibariki nikapata kwangu, na Mungu alinibariki. Watoto wangu walikuwa wagonjwa, lakini kupitia maombi ya hapa Mungu alinipigania sana. Nyumba moja nilikuwa napanga hamo, kisha mtoto wangu alishitukia kama na akakuwa kufa. Kisha nikakuafika hapa nikafasiria baba mchungaji, nikamwambia kanjo vile ndatafuta ingine nyumba, ile nyumba niko naiona iko amubo. Nikafika hapa, kisha sasa nilitafuta nyumba, nikaangalia mchungaji akaenda aniombea mnyumba, na ndio mwe Mungu alikianipatilia baraka ya kupata kwangu. Na ile nyumba mpaka hivi nasikia na mshukuru Mungu sana. Kama watoto wangu wako mwaje, tushukuru Mungu pamoja na kwa haraka. Ninashukuru Mungu. Naongea Kiswahili kwa nasogea kwa gombo muda kuona Mungu alituokoa. Tena nashukuru Mungu kuona Mungu alitupatia mchungaji mzuri ambaye anatupenda na anatuhimiza zaidi sisi watumishi wa mahali hapa. Acha niseme kidogo kwanza juu ya kanisa kabla tutaongea juu ya jamaangu. Watumishi wa Mungu, tushuke sana juu ya mafuta ama chini ya mafuta ya mzee. Jana Saile Pastor Bashimbe alisema tulikuwa pa mapambazuko, siwezi kosa sema ile juu niko rekonesa mbele ya Baba na mbele ya Mungu.
Jana nikajikuta niko hapa ni peke mtumishi, na tulikuwa hapa na baba Piramidi. Jana kulikuwa mama nazo njorikia naye. Nazo ule mama iko angalia atasimama, shukuru Mungu naye wake. Lakini shukrani zetu kwanza zimrudilie Mungu wetu na zirudie kwa baba mchungaji. Jana ule mama tunaanza ombea wagonjwa, ule mama kumbe kuna mapepo za nguvu. Jana mama akaanguka kuomba. Jana sasa niliona jasho na katika. Jana nikaita baba na Mungu wetu niwaambie, nilikuwa na temu telefoni makile nitenisaidie. Jana nikauliza baba natembea namna gani? Jana baba kanipa maelekezo, na sasa alipa maelekezo, na ule mama alikuwa mjamzito. Yeye baba aliambia ndafanya, na sasa nilifanya. Ule mama jana akasimama na akatembea. Nashukuru Mungu jana. Amen. Tena nashukuru Mungu kuona leo ningali na watoto. Hii mwaka unajua unaweza lia baraka, lakini ujue baraka zikiinuka na magumu nayo inainuka. Usikona lia tu Mungu nipe baraka, na ujue siri ya kuchunga zile baraka. Ukilia baraka na Mungu akikubariki, anza omba na Mungu, magumu nayo ipite mbali. Wakati tulihamia kwenye tulijengaka, hao watoto wote wakagonjwa. Wamoja wakaenda kwa hospitali kwa wengine kwa tunda gari, na wengine kunyumba. Kwa ajili ya watoto wangu najua tunatashukuru mimi na mke wangu anapotoka kwa mganga. Mungu abariki watumishi na kanisa pamoja na baba mchungaji. Amen. Asante sana. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Aliyotewa kushukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu maana kama tuko ni kwa neema ya Mungu. Kweli kabisa, Mungu akikupenda na kupa mtu. Kama Mungu ametupa mtu, ndio maana tuko hivi tuko leo. Hatuna uwezo yoyote ile, lakini kwa neema ya Mungu tunaishi. Tangu tuliingia hapa tukaanza huduma, baba alianza huduma. Kweli jamaa alitutupa, wengi walituacha, lakini Mungu akatupa jamaa, yaani kanisa ambayo tunaishi ndani. Amen. Kweli kama tuko hivi, kumbe ndugu wa damu anaweza kukuacha, lakini Mungu anakupa ndugu wa karibu mwenye kindia ndugu wa damu. Amen. Ya pili, ninashukuru Mungu sababu pia neema yenyewe baba iko nayo, baba mchungaji pia ametugawia nusu, na ndio iko inafanya kazi Chirundo. Kwa hiyo tunaweza kutembea, wanatuita wachawi, tunaelewa ya kwamba baba naye pia wanamwita mchawi. Huko kati yenyewe hatuwezi kupika tena sababu tunaitwa wachawi, lakini kwa neema iliyo hapa Mungu anaendelea kujidhihirisha. Pia kanisa letu la Chirundo Mungu aendelee kuliinua. Tunashukuru sababu Mungu anaendelea kulichunga na kuliinua. Watoto ambao wanaendelea kututii na kuogopa. Ya tatu pia na njoo ya mwisho, nashukuru Mungu sababu amenipa mke mvumilivu ambaye amevumilia hali yangu. Kweli kabisa siwezi kosa kuwa rekonesa. Ya ine, kweli nilianza kusoma ni kwa muujiza. Ni kupitia tu neema ya hapa Betsaida. Inaweza ikala na ba ministre mu auditoire, ni kwa neema tu ya hapa. Kweli kwa ile nasema asante. Mungu aendelee kutubariki. Shangilia. Amen. Namshukuru na nia Mungu mahali nimefika tena mahali hapa. Siku hiyo kama ndamaliza mwaka. Kwa majaribu ambayo nilipitiamo kwa kupata huu mtoto ilikuwa shida sana. Lakini namshukuru baba mchungaji kwa maombi ambayo aliendelea kuniombea na kwa matendo makubwa ambayo alinifanyia. Baba Mungu akubariki sana. Nabariki na nashukuru na baraka yote na kanisa mzima kwa maombi ambao waliniombea. Sababu angekuwa maombi yao singa siko. Shetani alijiinua mwai mwaka, siyo niseme nini. Make nilienda sana kwa roho, vitu vilikatana, nikamali damu ikaniishamo.
wakaniongezea shashe 3, nikamaliza serumu 12. Hizi nilikuwa natunziwa na mtoto alikuwa natunziwa. Ndio maana ninamshukuru Mungu kuona mimi naonekana tena mahali hapa. Ninamshukuru kwa na Bwana wangu kwa kunivumilia, ambao ananivumilia kupitia vipindi ambao mimi napitiaka sana. Ndio. Asante. Mimi nashukuru Mungu kuona uko mzigo kuonekana na inaonekana kitu kuna bora sana, lakini kuona Mungu atoe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Barikiwe sana. Mimi kwangu nisogea hapa sababu tunamshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa anayotenda Bwana kufanyia. Bandugu, acha watu washukuru Mungu. Mungu kwenye anatosha watu. Kila mtu ana hali yake. Bwana Yesu asifiwe. Niseme shukrani yangu ya kwanza. Nasema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa kutushia tena kwa siku ya leo. Sababu wengi walitamani kufika kwa siku ya leo lakini hawakupewa neema kama na hii. Niseme hii mwaka ya 2019 yenye ilipita ilikuwa mambo mingi sana. Mazuri tuliona na mabaya tuliona. Lakini Mungu aliendelea kutupigania. Pia nashukuru kanisa letu ambalo siku kwa siku linaendelea kutusogeza katika mikono ya Mungu. Nashukuru baba mchungaji mwenye anaweza kufanya leo na sisi tusimame mbele ya watu kufundisha maneno ya Mungu ama kuombea watu. Nasema Mungu akubariki sana baba. Pia nashukuru kwa kanisa letu ambao ni kanisa nzuri sana. Chiriri mzima siona kanisa mzuri sana vile Bedside. Nataka kama watu wako nasema najiuliza si aonanga kabisa. Hata wakusema waseme. Hakuna kanisa lingine. Wewe utasema ni yeye unajisikia, lakini ni kanisa mzuri sana. Na pia sitakosa shukuru mke wangu. Na unasa vile ni nimero yangu Mungu anipatia. Amen. Unajua kama hakuna mkoshi sasa vile Mungu akupatie nimero haiko yako. Sio nataka tembea inakuwa kutoka mumugulu. Lakini namsema ni nimero yangu sababu mumazaifu yangu ananiweza. Na nguvu zangu namo ananiweza. Labda mwingine hangewezaka desordre zangu wala ngisi niko. Ndio maana nasema Mungu atukuzwe. Naye aseme kidogo. Labda niseme tena nashukuru Mungu kuendelea kutupigania vita. Malgré wanadamu wako napanga vita za mingi, lakini mzote hizi tulishayo njia ya Bedside. Depuis 2016. Si agonjwa wala watoto wangu wabaya kuitwa. Amen. Umani zangu deni ni neema. Tumi kwanza siwe. Watu waliniwinda sana kabisa. Kuna tu leo mnafika 2020. Siyo niko nasikia furaha roho yangu sana. Tena ninashukuru baba mchungaji anaendelea kuniombea. Na ataendelea tena kuniombea. Amen. Lakini ya shukuru ni envelope tu. Asante. Amen. Mimi nataka kufanyia kazi hapa. Baba na mama mdogo kupata. Grace kuna familia au familia mzenjo Grace kwa? Familia papa wangu. Sawa. Sawa. Wewe familia. Ndio nasema kitu atafika hapo. Yaani niko na mwa shukrani sana mbele za Mungu na mbele ya kanisa. Ya wewe sana Mwenye nitafutia kana ndio nitafutia liko vya mingi. Ndio usiweze mkuzo kujua mambo ya Mungu atanisaidia atapatia bali nyingine nyumba. Tangia leo mie hapo kwenye nikutushapata nyingine nyumba na niko naonyesha imalisha kulipa juu ya maombi ya papa mlemana Mungu arajue. Mie si ashuhudia ndakuya nyuma ndakuwa kushuhudia na jamaa yangu. Mungu arajue. Shangilia kwa ajili ya ushuhuda wa kushukuru Mungu. Asante sana. Asante Mungu awabariki sana. Asante. Rusha tena makofi makubwa kwa ajili ya Mungu wetu. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Ninasema tena mara nyingine Bwana asifiwe. Kama mnaona ninasimama hapa, niko na furaha ndani ya moyo wangu.
Furaha ya kwanza, ninashukuru sababu Mungu alitupatia mchungaji mzuri, kwa sababu kwenye nilikuwa hakukuwa neno halikuwa, na wakati nilipika hapa nikakuta neno liko. Ninachopata kitu kingine hapa, nilipata njoo neno, kwa sababu wakati nilipika hapa nilitazama, nilikuwa nikikala kule kumwisho, nikatazama kabisa, nikasikia na nikafungua masikio yangu, nikasikia kweli neno lipo na neno ndio Mungu. Nikasema na mimi hapa. Jambo lingine, wapendwa wa Mungu, kwenye nilitoka kama vile mtu alikuwa mjenama, kama anatoka naingia mbinguni anapaswa kushukuru. Wakati waliombea watumishi kule kwa Yerusalemu, mimi nilikuwa wa kwanza. Pakavuruga jina langu, akatia jina ya bibi yako. Ile neno ikanisumbua sana. Jambo la pili nilikuwa, tafadhali mzee, tungelitaka ushukuru Mungu, wache kuongea kanisa zingine. Ninashukuru Mungu. Na ya pili, kila kanisa yenyewe wanasema Yesu mko neno. Hapa ndio furaha zaidi, lakini hata kule nako kuko neno. Na umalize muda nenda haraka. Wacha nishukuru Mungu mchungaji. Ulisema kila mtu ashukuru Mungu. Sasa ukanizilia na siyashukuru Mungu, nitakuaje? Sasa ninashukuru Mungu sababu mchungaji alinipokea pema, akanilea kama vile mtoto alizaa, na kwa leo ambaye ananilea kama vile mtoto alizaa. Tena ninashukuru Mungu kwa neema niliyoipata katika mwaka huu. Watoto wangu wanne walikuwa wajawazito, na wote walijifungua kwa amani na salama. Ndio maana nashukuru Mungu. Na kuna bakia vingine watatu, nao ndaomba Mungu anisaidie. Asante sana. Asante sana. Ninahitaji jamaa Nzibira muda waifike mahali hapo. Tukomboe muda sababu saa ziko zinaenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sitaacha kukua rekonesa mbele za Mungu. Jinsi nilivyo leo ni Mungu njoo alisema. Sitaacha kushukuru baba mchungaji kwa kazi alikuwa ananiombea, na ya mshangao kuone mimi mwenye sikusomaka, lakini sasa nafika mubiro banasema hata hausome ulishapata kazi. Amen. Shangilia Mungu wetu. Shangilia tena. Sitaacha kuwa rekonesa kwa mke wangu. Ananifaa na mimi nampenda sana. Ananivumilia kwa yote. Sitaacha kusema merci kwa kuona leo mimi naanza itwa baba watoto. Ni Mungu njoo alisema. Amen. Tuna moyo wa shukrani mbele za Mungu kwa kuwa ametulinda mwaka mzima. Ndiyo. Hatari nyingi zilikuwa upande wetu, lakini Mungu anaendelea kututendea ishara na muujiza. Kwenye tulitoka walizani tunaenda kufa, kwa sababu wazazi na wandugu na marafiki walitukataa sababu ya hii kutumikia Mungu. Lakini wakati tulifika hapa, nikakuja mbele ya baba mchungaji, nikaona iko sawa vile ananiintimidate sura yake. Nikasema niambie, nasikia baba ndajulikana kweli hali. Sasa kwa leo mimi naanza shangaa. Mimi nakuta baba kumbe iko na matiti ya mzuri ambayo ninaanza kunyonya. Niko najisikia kwamba sitagonjwa tena waki.
hata mtoto wangu atakuja tena waki. Amen, amen. Ninasema asante Baba kwa hii matiti huko nanipa. Mungu akubariki. Mwenzetu walikuwa kufanyia watakula naye akakufa na mimba, lakini mimi nikaingia mjenerali na watoto wote watatu tukatoka na sikulipa hata samba. Dada. Hata sasa. Giovanni nisaidia kunilipia. Kajitokea tu. Ndio. Shangilia kwa ajili ya dada. Asante sana. Tunataka kumaliza. Ingawa niko hivi nishauri ya baba mchungaji. Amen. Juu niko miaka 3 niko mpeke na watoto yangu. Tuko saa vile tunatana na bwana kidogo. Lakini nashukuru Mungu sana kuona niko na hii afya kupitia mashauri ya baba mchungaji. Nashukuru Mungu kuona nakuka sende sema nini. Juu kama niko mjema ninasema kama utashibakilia COVID. Ninashukuru sana, sifa za hapa zote zinaenda na tuma ni kweli. Lakini ninashukuru Mungu kuona kupatia kanisa Chirundu. Ninashukuru Mungu sana kwa ile baba nifanya kuona kupatia kanisa Chirundu. Amen. Niko kwa wiki. Dada mama watoto wawili. Mungu akanipa polisi, akanipa jina na address. Amen. Msikie je alisema kwa sababu nilikuwa kama ikane. Haiko ziaka. Nilikuwa kama mchorozi wa mkulo. Mungu alikuwa na mchorozi ya 100 francs descent. Lakini wakati nisogelea mafuta ya Betsaida, Mungu akanisogeza kunitosha mjibu ikane ya kuwa shofer. Amen. Shofer wa batu deza itiwele kwa alika kwa patron. Ogo na gari yake patron. Badala hapa nilifika niko mpakani mbele za Mungu na mbele za watu. Kwa na mke wa deni. Hapa juzi le 25 ya mwezi ya 5 Mungu akanipa harusi kwa sababu yetu. Na ikutosha wakati nilipata harusi milima ikainuka. Le 5 ya mwezi ya 6 nikafanya accident. Gari yangu ikapinduka munimba, Mungu akunyamaza kimya. Kafika Bukavu. Sasa ndio vile dossier vya kanambia petit madogo hiyo hospitali. Jetela kaipatia mwelekezo. Siku kidogo walibariki ile gari. Na niko bien. Ndio maana kwa ile ninafika le premier janvier. Vraiment pamoja na jamaa yangu Mungu atupatia ukiwa na ulinzi. Shibo tuko wazima. Watoto wanafia bien, ili wanafia bien. Ndio maana tuko mahali hapa kushukuru Mungu, tunasema vraiment mafuta yetu hapa pamoja na wewe. Ni Mungu akupe nguvu, akuwezeshe. Haiko ndio ya mwisho. Na watoto na watu ya Mungu tuko watoto yako, watoto wa karibu, watoto wa karibu. Bwana asifiwe. Na mimi namshukuru Mungu sana. Bwana tubaki hai. Pia namshukuru Baba Shabate Maliongoza alinishangia na kufika. Juu nilikuwa nilishakufa. Sikuwa nasikia tena. Hakuna nilikuwa nafanya tena. Nilikuwa na sasa nifika hapa wakanipatia Mungu alikuwa anaendelea hapa. Lakini kwa saa hizi Mungu aliniongoza na akanishindia vile vyote. Namshukuru Baba mchungaji sana kwa maombi yake na watumishi wote walioniombea. Basi yengine tutaviachia Mungu. Tubiachie Mungu mtoto wangu. Siyashukuru. Yesu we, shangilia Mungu kwa ajili ya dada huyu. Anasifiwe. Amen. Na mimi niko na moyo shukrani sana. Ikiwa leo nimefika kwa siku ya leo nasikia nashukuru sana. Hakuna kia lazima kia tulifanya ili tuonekane kwa siku ya leo.
Nashukuru tu kwa tulianzia mwaka mazito yenyewe nilipita ilikuwa ya mingi sana. Lakini kiwa mimi nashinda mimi navuka mwaka mimi navukia mwaka mpya, nashukuru sana. Tena nashukuru Mungu kuona hatupoteza hata mtu mmoja mwe kanisa. Hatupata kilio. Tena nashukuru Mungu sana. Hakuna kama wao watamao mwenye alitoka. Watu walikuwa wanagonjwa, watu wanagonjwa, wazazi wangu wanagonjwa, nami lakini shiba tu tunaishi. Bwana asifiwe sana. Tena nashukuru sana kwa kanisa yetu ya mzuri. Mungu atupatie kanisa mzuri hapa kabisa. Baba mchungaji, Mungu akubariki sana. Baba natulia vile watoto hatuchoke. Anatushauri, anatuombea. Kama tuko gisi tuko tia mafuta ya baba yetu mchungaji. Mungu amepatia baba mchungaji wa mzuri. Mungu akuzidishie baba yangu. Kubarikiwe. Vitu vizuri Mungu ananifanziaka. Nilifika hapa nilikuwa jene. Kwa leo Mungu akanibariki vitu vya kawambi sana. Kwanza vilikuwa hapa kwanza vitu vya kawambi kwanza. Ora ya kurambiye yeye. Ndio maana mimi nashukuru Mungu. Kisa nipatia watoto wangu. Gloria iko wapi? Na kwa hapa mwingine mtoto wangu Mungu anipatia. Sasa kwa hiyo nilikuwa mpagani, Mungu akaniokoa, nikabatizwa mkanisa letu, mwenyekiti wetu. Ona kisi Mungu akanipatia meno yenyewe naanza nizunguruka. Tukua na meno. Kile Mungu akanipatia, leo akanipatia mfupa ngaipekenya mzuri. Sitenda kama tena mpanga nje, upanga yangu hii, meno yangu hii, kinywa yangu ndio nitafunia. Na kila kutonga tombe hii. Tunasema ni hakuna kushukuru Mungu. Lakini nashukuru Mungu kisi nilikuwa nishafika. Nilikuwa ninaingia tena mkanisa. Lakini watu wako waliko kutokea kanisa. Ilikuwa akilize wandugu. Lakini kwa wana bakalee sasa mimi nakimbia mimi natoa. Wakasema kama hii mwezi kama milioni nipambaka mazao, lakini Mungu asikie kwa machozi yenyewe mimi nali. Lakini kwa leo Mungu atabariki tena iko sawa, badilisha kazi yangu. Ndio mimi nashukuru Mungu. Na dimasho mimi ndio nafakari wilaya ya kwanza. Shangilia Mungu. Mungu anaeleza tena, Mungu tena atarudisha utukufu hapa. Amen. Mimi nashukuru na bibi yangu sana ananisikia hapa. Mimi nakuwa mbaya kwa watu lakini kwa watu nakuwa mzuri. Mimi nakuwa mbaya kwa watoto lakini kwa mimi natoshelea watoto wangu. Amen. Amen. Anesa sifiwe. Ninamshukuru Mungu kama leo mimi naishi kupitia mchungaji. Bandugu nilogonjwa sana tena sana. Mpaka nikatambua nikaweza hama nyumba, nitafuta njo hama nyumba. Kisha mchungaji akanishauri nisihame tena. Kisha nikagonjwa sana tena sana. Lakini kupitia mchungaji leo niko mzima. Mimi nakushukuru Mungu sana. Tena kupitia kanisa ndio maana mimi niko mzima. Asante. Na mnapendeza watu. Sikila niseme nini mbele ya Mungu. Mungu anipatia kitu moja ajabu siwezi kitoa. Ninamshukuru kwanza kwa ulinzi na kwa ukingo alilinda jamaa yangu. Na kama watoto wangu walikuwa mbabuki. Ndio. Nikiona haja nasimama kwanza ninashukuru Mungu. Sio ilikuwa kupendana lakini ni Mungu alinionea huruma. Tena namshukuru Mungu. Mume wangu hakuwa anaitika kuingia mkanisa. Lakini siku moja Mungu akamgusa. Tukakuwa naingia kwa uficho. Siku moja nikajifungula kweli. Kamwambia mimi naenda mkanisa fununu. Akaniambia nakuanga magoti mpaka kila mtu akujue. Sasa niambia nikaikana akose mwezi mzima. Kisha akasema nikamuuliza nilikuwa naenda wapi sasa? Akaniambia nilikuwa naingilia chini. Kamwambia sitaweza. Kumbe ni ikani. Waenda siku niikanaka haja akakuwa naingia. Maana basi siku moja akaniambia mama, uko naingia kwa uficho. Nikasema ndio. Nikaanza ingia kwa uficho. Kisha nikajiuliza siku hata kutana na chomoka huko. Atasema nini? Nikajifungua. Nikamwambia ninaanza ingilia kanisa kwa mlema. Yakaniambia tulikomalana mlema. Nikasema sawa. Kama ulikomalana naye, hata kule na njonda baki. Akaniambia kota ingi. Lakini siweke watoto wangu sikuwe bakara. Nikasema ndio, sitabapara.
na ufichwa. Siku nilibatizika nikamwambia muda kutoka sitoki. Hivi mimi nafika. Akasema basi bila nifika sitakufa. Kisha kanisa tanaje watoto nikamwambia hapa. Na watoto shi wote njia moja. Akasema sawa. Tukakuwa naingia vile na mpaka leo. Tuko naingia na Mungu akanipa. Itaji ya pili. Leo na hadi bakaka. Asema mama tuko muujenzi lakini kama kuko kisi tusaidie. Nikasema Mungu si sina vienda hapa. Wale wengine watoto wangu wakimbilia wanawasaidia. Nikaambia baba Kristian. Baba Kristian mnisaidie mselile. Sisi na tabia kubwa. Lakini vile wanasema ni Mungu wewe bajenge zambi. Nikasema sawa. Sasa omba. Baba Kristian kaniombea. Ile siku baba Kristian niombea. Kweli kabisa nyuma ya mwezi mmoja. Wote wawili wakapata watajenga, wakapata vya kujenga, wataki kwa mbaya. Ninasema Mungu asante. Kila mtu alimupa ile hitaji, nikasema zile hitaji mimi zinajibiliwa mwaka mmoja. Ninasema sifa na heshima zimurudi Mungu. Tena tunasema asante kwa baba mchungaji. Nishapata shida na raha. Ile siku ya raha mtoto akanikufia mkono, bababu hakutuwaka, bandugu yake hakutuwaka, lakini ile siku baba mchungaji sina hata elezi. Lakini Mungu yeye akushuhudikia usiku kama vile mchana. Ile siku baba akapigana ile vita na mbake kaishi. Bababu alikiakuya au mchungaji alishamaliza yote. Na mpaka leo kwa na programu ya kushukuru Mungu. Basi kapatia mgeni mwenye kwa asitoki hata. Tu nilingaka mwa kanisa sikuwa najua hapa nilianzia kule Chirundu nilikuwa mgeni. Nilikuwa naingilia kanisa moja lakini sikuwa nasikia roho yangu nafunguka. Kweli siku walikuwa napiga ngoma wanasirima mimi nasikia mimi nakosa amani. Tu kanisa hii na mwangu. Siku mama ala nikasema hata leo ndapanja mwele kisirima na mimi niangalia. Nikaingia mule na niko mgeni pale. Ni kweli ndashukuru Mungu miaka 9 mimi naolewa ndio mwaka ya kwanza amani. Amen. Shangilia Mungu. Shangilia Mungu kwa makofi makubwa. Kweli kanisa yenyewe nilitoka hapo. Kanisa Patmos pale Bridinyo. Hakuna hata tofauti na kanisa. Niliacha baba na nikakuta babu. Hapa ndio walinirudishia meza ya Bwana. Prema nikapita mvita kila aina. Mwisho nikakuwa sikia mimi naenda kwa Frima, mimi naanza kuenda kwa balozi, kwa chao, kwa wafumu. Nikasema Mungu ndio anaaka mimi nenda kwa balozi. Nikizani leo le premier ya mwezi wa kwanza. Hakuna jirani mwanesi nisalimie. Lakini jina la Mungu litukuzwe tu niligonja, nilipigwa. Na itaje nilikuwa nasema Mungu, ulinipatia mtoto mwezi wa 7 Aprili semena kapu. Lakini baba unifariji. Siku mwana nikaingia mkurere wakaniambia, hapakuwa nataka tena kumbatie mtoto. Lakini na moyo wa shukrani sana. Kuona niko na mtoto. Nina imani kumiaka yenye takia kumiese takia niko na mtoto. Mwanzo wa mtoto ni mimba. Jina la Bwana lisifiwe sana. Basi kwa sima tena maradufu. Amen. Amen. Kuna shabasikia leo. Tusikuwa na tarajia kana utafuta demi. Demi tizwiti nilipita na fika niligonjwa. Lakini kupitia maombi ya babangu mchungaji Mungu alinitunza na yake kanilini. Ndio maana nasema jina lake lipewe sifa. Lakini kwa maji na jamii ya kushukuru. Niko mwata na 5 kilo. Lakini naweza shutia hata 10 kilo. Ninashukuru Mungu sana tena sana. Nilenia le 29 juice. Nikasikia kushukuru Mungu sana. Tunjo siku nikifanya hii nane mimi nakufa. Nilipata aksida mwele le 29. Ilikuwa maki aksida moya siyuwe Mungu ndio mwenye nilopolani. Nilikuwa natoka Rwinja.
tukafika Mbalawala mwe fiskania nikani mwefya mrefu na bebaka machoka na masima mwincha ikagonga make disi yenye nikikuwaka yote ikapondekana saa karto. Kwa imam nasikia kushukuru Mungu sana kuona singitazama hii 2020 lakini kupitia ile Mungu akaniwezesha. Amen. Mimi nashukuru tena Mungu sana. Baba Mungu akubariki make siuwe kabisa. Kila janvier nilikuwa nakukanika niko hospitali. Kama nitakulia bonane kunyumba make après bonane ndakuwa hospitali. Wala bonane na nikutana hospitali lakini tokea nilikutana na baba janvier. Na leo janvier siaja kata hospitali